natamani ila una gharama zake. Mshahara unapata? Napata baba. Unakula au uli? Nakula. Unavaa vizuri au uvai vizuri? Navaa vizuri. Tatizo nini? Yaani ni wazi kabisa hili lililotokea hapa na kinachoendelea wewe havikuhusu. Wala havipo kichwani kabisa. Maira. Jamani, yani mimi nasema profesa. Usilete maguvu yako hapa. Sisi tunajua kama wewe ni askari mpelelezi. Kama umechoka kuishi humo ndani sema. Nimechoka. So? Naomba talaka. Ha? Yaani mimi nipoteze muda na kono langu la shoto hili. Nikae niandike upuuzi. Uhuru na tamani. Ila una gharama zake. Kikweli na tamani. Uhuru na tamani.